الحمد لله الحمد لله. leo sikukubwa leo ni tarehe 11 mfungo 6 usiku wa leo ndazaliwa mtume صلى الله عليه وسلم kesho asubuhi itakuwa mtume ashazaliwa. Uzaliwa mtume ni nuru katika dunia nzima, kama vile tufurahi tukipata mtoto sio mfurahi mtume zaidi. Kwa hivyo tumetoka zefe zaidi ya 30 hapa na kule kwingine kutoka Sakina zaidi ya 10, zote tumsherehekea mtume صلى الله عليه وسلم. Kwa hivyo hapo ulipo msalie mtume utapata baraka za mtume صلى الله عليه وسلم. Shukrani za kubariki. Asante. Naona mahaba yako mingi sana. Shukrani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ديو سيكو عليه وسليوة ورحمة الله صلى الله عليه وسلم. شكرا شريف. شكرا شريف.